600 zimeathirika na mafuriko katika kaunti ya Kirinyaga. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la Msalaba Mwekundu. Ripoti hiyo aidha inaonyesha kuwa wakazi wengi wanakodolea macho janga la kibinadamu iwapo mvua hiyo itaendelea kunyesha, na kurai serikali na washikadau kuwasaidia wakazi kuhamia sehemu ambazo ni salama, mbali na kutoa msaada wa vyakula na makazi. Onesimus Msonye na kima cha taarifa hiyo. Zaidi ya familia 600 zimeathirika na mafuriko katika kaunti ya Kirinyaga. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la Msalaba Mwekundu. Ripoti hiyo ikisema mvua kubwa inaendelea kunyesha katika kaunti hiyo imewaacha hoi wakazi ambao wamebaki bila makao na vifaa vya kimsingi. Aidha, mito imefurika na kuvunja kingo zake, huku maji yakifurika na kuibua hatari ya maafa na mlipuko wa magonjwa. Watu katikati ya 500 na 600 wameathirika. Aidha, nyumba zao zimejaa maji, haziwezi kalika, ama wengine nyumba zao zimebomolewa, na wengine pia wamehama sababu nyumba mengia maji na hawezi tena kuishi kwa sababu na maji, blanketi, vitu za kutumia kwa nyumba, hawana mosquito nets, masabuni na dawa za kutreat maji. Wakiwa wamekusanyika hapa baada ya kutorokea usalama wao kufuatia mafuriko, wakazi hao wanaomba serikali kuwafaidi na mahali pazuri pa kukaa, wakilalamikia wana chakula na malazi. Aidha, baadhi ya wakazi wamesema licha ya kutii amri ya kuhamia sehemu salama, wanahitaji msaada wa kuhamia sehemu hizo. Serikali ikisema tuhame pare, watu waje pare, tunaweza kaa. Sisi tuko sawa. Hata wakisema saizi kuna pahali wanaweza kutuchukua, watupeleke tukae tukiwa safe. Tunaweza furahia sana. Tukiambiwa tu mpira mahali, hakuna pahali tunaweza enda, juu tutaenda wapi na si mahasara. Aidha, mwakilishi wadi wa eneo la Gidhogondo Peter Karinga, ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na mafuriko hayo, alisema wanaelewa serikali ilitoa ilani dhidi ya watu kuishi kando ya mito wakati wa msimu wa mvua ikiwataka kuhama, ila mjumbe huyo alitaka serikali kutoa suluhisho la kudumu kwa wakazi kwani hawana mahali mbadala pa kuhamia. Kari, ninajua kuna sheria ambayo imetoka ati kila mtu atoke kando ya mto. Lakini mimi naomba serikali, hawa watu wanataka kuhama. Hata wakiambiwa wahame wanaweza hama sasa. Lakini wanakosa mahali pa kwenda. Ninajua hili jambo limekuwa kwa miaka na mikaka. Miaka mingi wamekuwa kihamishwa. Lakini walitolewa pale, lakini haikufuatiliwa. Wengine wakarudi. Kwa hivyo hawana mahali pa kukaa. Onesimus Msonye, Look Up TV.